Montuanga ma doing zam zambia nga kudabusa mtuanga. Nengatse nukungo dabu watabe. Nenboka kusena chinto kiloko chepanda mtuanga. Nbora ngani sacha mtuanga chata. Dola iyo mtuanga. Iti speed dola. Chita mga ibula kwa ina chukira kumanani kane. Kumastangwa kuma United States maona ka. Dola pa 22 kwata mtuanga. Inapiti na pa utineja mtuanga. Tufaipa vintu mtuanga. Mtuanga tantam chacha bemanzi ya mukapu. Nikula chafonu cheko hatbuanga chata. Mufana zona kani wa praise mfana uzam au tuchai mbira po chai nasta angwa chai mbira po chata sasa kaya wapana wapa kuta nimbo ya munu ngeidu background she singing along kangezo ganza mangari mpraise timu nangofuwa zate mafana chama mapenta wa kanga tizakwani so imba manimbo ya kings mchurch manja au tumvele ufuno imba nimbo ya kings kwa bura picture meneja mfana pa giari vaita achana nikade maona ka mtu wangani botu kwa panja nchukusiko cha bemeno chate ta Chicha pambala mtuanga chapa suda po tselo shone tse kwa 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 tantamu Hasipeza mustango ya bro wa tse video kwa onse chali nae Tantamu mtuanga nipo ngila tse be murumu tse tukwa ncha njinji Yako tse shete mtuanga tse tifata tse shete inangu tse nipo langa tse ta Mutale mwansa wa mfaya ringa mtuanga Njeje waka mbala bimba chinsansa sumanyi uvulanda mtuanga Aote wavitenga tse prosono watika jisosho midionga niyako Wala kapalasi wa luma pesu fungolu Luma watu mamulumu lula Anyway antizi Kosa chwa tijoina kuulo batilipo chie batiwe ndiwa haswai wa mtuanga Kwa kwenzeko na competition mtuanga kwenze competition kuno Aote ndani wa moshe pari Mrs. Zikara One euro, Mrs. Carol could die. Oh, okay. But talk among guys. I'll die.